wala hamtaingia. Sitaki kazi yenu hiyo. Mimi nafanyia kazi Uhuru Kenyatta. Na nina haki kumpigia debe Uhuru Kenyatta. Eh? Ikiwa sasa wameishiwa na siasa. Wamepishwa. Wameanza hata kuunda Pentagon. Ile Pentagon iliyoundwa hapo awali, ile original, ni ile alikuwa Balala pale ndani. Na ikiwa ni ODM, watu wa Kwale, aliyounda ODM ni mimi hapa Najib Balala. Aliyounda Pentagon original ni mimi, nilikuwa mimi, Mudavadi, William Ruto, Nyaga na Mama Charity Ngilu. Tulikuwa Pentagon. Sasa hii Pentagon ya juzi, hii ni fake, hii ni duplicate.